Karibu tena, tunaendelea na msururu wa matangazo kutoka maeneo mbalimbali. Wewe binafsi mahala ulipo, kuko salama, hali iko vipi? Tuelekezee hisia zako na tutaweza kuzijadili papa hapa katika studio zetu. Umeathirika vipi na maandamano ambayo yanaendelea nchini? Tutakuwa tukisoma kauli zako, naona zinamiminika kwa wingi sana. Lakini tuangazie masuala mengine ambayo yameshuhudiwa nchini. Tumesikia sana hili neno kwamba protected area. Hata kaimu inspector general wa polisi aliligusia awali, hasa baada ya zile hisia ambazo zilikuwa zimetokea kwamba kungekuwa na maandamano kuelekea JKI na kadhalika. Sheria inasemaje kuhusiana na swala hili? Protected areas ni maeneo kama gani? Sheria hii ya sehemu speciali ama sehemu zile zilizo na ulinzi mkali ulianzia kipindi ambacho katiba haikuwa hii mpya. Kwa hivyo kwanza kupima katika mizani, lazima uipime katika mizani ya kikatiba. Sheria ile, ukiangalia zile sehemu zilizo orodheshwa pale, kwa kikatiba, katiba inasema kwa mujibu wa ibara 62, inasema kwamba sehemu ambayo itakusudiwa kuwa ya umma, inazieleza, alafu inasema kwa kispesheli hizi sehemu zilizolindwa zaidi. Kwa hivyo hizi sehemu kwanza kila mtu anapaswa kujua ni sehemu za umma. Lakini kwa sababu ya yale mambo yanayoendelea kule, basi itakuwa hatari labda kwa usalama ama kwa kijumla, labda kwa kiuchumi, kuruhusu umma uende kule. Kwa mfano nitumie aina moja, sehemu ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, ambayo ndio naona ndio kinachozungumziwa zaidi. Ile sehemu sio sehemu iliyolindwa, ni uwanja wa ndege. Lakini katika uwanja ule wa ndege kuna sehemu fulani ambayo zimelindwa kwa zaidi. Kwa mfano pale ndege zinazoegezwa kujaziwa mafuta, sehemu zile ambao kuna lile jumba la kupata mnara wa kuonyesha ndege pale itakapo atua ama pale itakapoondokea. Kwa hivyo sehemu hizi zote bado ni sehemu za umma, lakini kuna utaratibu fulani wa kuziingia ama kuzipeleleza kama mwanauma. Lakini kuna sehemu zingine ambazo zimetengwa ama kukusudiwa kuwa sehemu hizi speciali zinazolindwa kwa zaidi, ambazo pia sisi tunafaa tujiulize maswali mengi. Kwa mfano mwaka wa 91 aliyekuwa waziri wa ndani, masuala ya ndani, Jackson Angaine, aliteua sehemu moja Nairobi hapa kuwa sehemu inayolindwa kwa zaidi. Sehemu hii ni sehemu ya Nyayo House. Kwa hivyo Nyayo House, wewe ukiingia leo, utaingia pale mwanzo kwa kuchukua pasipoti, utaingia huku sijui kwenye kazi gani za IBC Nairobi, lakini kuna sehemu zingine katika ile nyumba hamuruhusiwi hata wanahabari kuingia bila kuidhinishwa na waziri wa mambo ya usalama wa ndani. Jambo hilo ni jambo ambalo lazima sisi kama Wakenya tukusudie kuhamasishwa, kwa sababu ina historia ile nyumba na sehemu hizo ambazo zimekusudiwa kuwa za kulindwa. Kuna mambo yalikuwa yanatekelezwa kule ambayo ni mambo ambayo sio mazuri kwa Wakenya. Kwa hivyo sisi, ama nikijieleza haswa kama Mkenya, nitasema sehemu hizi zinafaa kufanywa makavazi ili Wakenya wasome na waelewe nini haswa ilikuwa inaendelea kule, na haswa ifanywe sasa hivi kabla wale ambao walikuwa miongoni wale wa Kenya walioumizwa na kudhulumiwa katika sehemu hizi wafe, kwa sababu bado wako na wana fikra zao za kikamili kuweza hata basi kufanya hata tuseme kama filamu ya kuonesha sisi tulikuwa tunazuiliwa hapa, ulikuwa unakalia kiti fulani, kuna mambo fulani tulikuwa tunafanywa, ambayo yatatupatia sisi ukakamavu wa kisiasa wa kuweza kuelewa
kwa nini haswa Kenya tuko pale ambapo tupo wakati huu? Na maeneo mengine gani kama yapi ambayo yamelindwa, kwa sababu tumesikia wakati ambapo bado katika haya maandamano tulisikia occupy state house, occupy parliament, occupy umekuwa na huo mjadala. Kwa hivyo ni sehemu nyingine zipi ambazo zimeorodheshwa kama maeneo ambayo yamepokea ulinzi mkali ambayo labda umma, japo ni maeneo ya umma hauruhusiwi kuingia? Ikulu zote Kenya zimeorodheshwa katika sheria hiyo kama sehemu zilizolindwa kwa zaidi. Sina uhakika na bunge, sina uhakika na bunge. Lakini huenda ikawa, sijui, lakini sina uhakika na bunge haswa. Sehemu zingine ni sehemu kama hizi za NYS, sehemu za jeshi, jeshi zote pale, hata jeshi kama kuna kambi ndogo ama kubwa, zote zimeorodheshwa kama sehemu za zinazowekwa ulinzi mkali. Sehemu za sana sana kama misitu zinawekwa ulinzi mkali. Sehemu kama ukisoma sheria utaona sehemu zote hizo zilizoorodheshwa pale. Hizi pia isikuwe ni jeshi peke yake, pia za wanahewa na wanamaji zote zimeorodheshwa kama sehemu zinazowekwa ulinzi mkali, na kwa hivyo zimelindwa kwa zaidi. Na wakati ambapo labda mtu anathubutu kuingia maeneo yale, sheria iko bayana kuhusu kabisa. Sheria inasema unataka unafanya wasilisho wako kwa, kama ni ikulu, sheria inasema rais ama waziri kwa wakati ule aliyekuwa wa usalama. Kama ni kwa jeshi kule, unasema rais ama waziri wa yule aliyekuwa kwa wakati ule wa ulinzi. Na kwa hivyo inakwenda kwa tofauti tofauti kulingana ni wapi ambapo lazima uidhinishwe. Kwa hivyo hata wale wanaokwenda bunge kwa mfano, kama wanahabari wakienda ikulu na kila siku tunawaona wakimhoji rais, kuna taratibu fulani ambapo unajisajilisha, unapatiwa pasi ile, unavaa, unaingia, ukimaliza shughuli yako unatoka, pasi yao unawacha, unapoondoka. Vile vile pia katika sehemu hizi za jeshi, za wanahewa, wanamaji, kuna taratibu yake ya kuweza kwenda sehemu zile. Naam, tunapojadili nimekumbuka swala moja ambalo tumekuwa tukilifanyia mzaha kila wakati, labda wale ambao wamepitia kule katika uwanja wa ndege. Kuna sehemu fulani huwa watu wanaelezwa hapa ni no man's land. Hata ukifanya chochote hapa hakuna anayeweza kukamata. Kuna ukweli hakuna, katika hakuna. Sehemu yote ya Kenya, sehemu yote iliyo Kenya na imeorodheshwa katika ekari ambazo ni za kikatiba, hiyo sehemu yote ni ya Kenya. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linafanyika katika sehemu ya Kenya, basi iko chini ya mujibu wa kisheria. Kama ni sheria ya umma ama ni sheria ya uhalifu, basi hakuna sehemu watu utasema kwamba ati mimi nikisimama hapa ati nikitekeleza uhalifu fulani hutanishika nikivuta bangi ama nikikupiga kofi, basi hapa sheria haijui. Sheria macho yake kwa kila mahali, hakuna sehemu kama hiyo. Haya, umesikia wale ambao hakuna sehemu. Wanaingia pale uwanjani wanasema hapa mahali nimesimama ni no man's land, kwa hivyo hakuna chochote unaweza kunifanyia. Haya, tumejadili maeneo ambayo yamelindwa, ambalo ni swala ambalo limejitokeza hii leo. Tumejadili hilo swala kuhusu mawaziri wateule. Kuna takriban siku 28 ambazo bunge inaweza kutekeleza jukumu hilo hata chini ya siku 28, sio? Si lazima ziwe 28. Tumejadili kwamba nafasi yule ya mwanasheria mkuu mteule, tunasubiri kuona mwelekeo utakuwa ni upi kuambatana na nafasi hiyo. Na vile vile swala jingine ambalo limepewa kipaumbele bungeni ni kuhusu finance bill. Ndio. Swala ambalo pia limekuwa likibua mjadala mzito sana. Wengi wanauliza haswa bunge sasa linajadili nini endapo rais alifutilia mbali ule mswada pamoja na vipengee vyote vilivyomo ndani. Na spika ameligusia swala hili kwamba waraka wa rais ulifika, uliotoa maelekezo kwamba vipengee vyote zaidi ya 60 vimefutiliwa mbali na kadhalika. Aso nini ambacho kitakuwa kikijadiliwa au mwelekeo unastahili kuwa upi kwa mujibu wa sheria, kuambatana na sheria yenyewe? Spika amejielekeza kwamba barua ya rais ilifika bungeni, lakini kwangu mimi ni mchezo wa paka na panya, kwa sababu ni kupumbaza umma.
yale mapendekezo ambayo ya kikatiba ambayo rais alipaswa ku rudisha bungeni hayakuwa mapendekezo, yalikuwa kubatili sheria nzima. Wala katiba haijaona, wakati mwingine nilipokuwa hapa nilijaribu kueleza kwamba katiba haijakusudia kwamba sheria ile ikitoka bungeni kwa mara ya tatu haitowahi kurudi bila kuwa sheria, lazima iwe sheria. Pale mwisho inasema hata rais akikataa kutia sahihi, basi kutakuwa na uwajibikaji upande wa sheria kukusudia kwamba ile itakuwa ni sheria, kwamba ile sahihi tutaifanya kama ameiweka. Kwa hivyo kama sahizi bunge haina siku zilizo za kikamili kujadili yale mapendekezo ya rais, na ukumbuke hayakuwa mapendekezo yatakayo ashiria sheria ile kubadilika kwa kidogo, hapana, ilikuwa ni kufutilia mbali sheria nzima. Lakini kuna mwanasheria ambaye ni wakili aliobebea amewasilisha mswada mwingine wa kuibatili kwa njia iliyo sawa. Yani irudi bungeni, kwa sababu katika maelekezo yake anasema ishakuwa sheria, anasema sasa basi tu ijadili tena bungeni, tuikate rasmi ikuwe basi sio sheria. Ndio mwanasheria mbona namsahau nani huyo, jina limenitoka kwa ghafla, lakini ndio sheria hii ambayo amependekeza yeye ni kwamba kwa sababu sheria haiwezi rudi nyuma, itakuwa ni sheria, basi tuende tuikate katika bunge, katika taratibu zile za bunge. Isiwe kama tunajipumbaza alafu baada ya siku kadhaa iwe ni sheria na ndio inayofuatwa. Na umetaja pale hakuna muda mwafaka ambao umetengewa bunge kushughulikia swala hili. Lakini tukinaporudi katika ile sheria, nadhani ni kipengee 115. Kuna yale maelekezo ambayo yametolewa kwamba baada ya siku 14, baada ya siku 7 endapo hili halitafanyika itakuwa ni sheria kamili. Hizo siku ambazo zimedhamiriwa pale kikatiba. Kwa hivyo hazitambuliwa au ni vipi? Zinatambuliwa isipokuwa kwamba mtego uko pale bungeni. Bunge haina siku. Yaani siku za bunge hazina utaratibu kikatiba. Kwa hivyo hazipo pale. Ndio maana nasema ni mchezo wa paka na panya, kwa sababu hata spika akisema kwamba amepokea barua ya rais, basi hajapatia mwelekezo kuhusu ni siku ngapi wanafaa kurudisha kwa rais. Unajua sheria inasema sio lazima wachukue mapendekezo yake. Kwa hivyo saizi wanasema mapendekezo ya rais ni kubatili sheria nzima. Wanaweza hata kama wangekuwa na roho ya Wakenya, wangemrudishia rais waseme hii sheria imepita mikononi mwetu, hatuwezi ibadilisha vile unavyosema wewe. Tunaweza ibadilisha labda aya mbili tatu, manake ilikuwa na aya 68 nadhani. Tisa. Basi tunaweza kubadilisha labda tatu ama nne, lakini hatuwezi kufutilia 69 zote. Kwa hivyo bunge lina hiari ya kususia ama kupinga yale mapendekezo ya rais. Na sheria yenyewe nadhani katika chini ya kipenge hicho inasema kwamba endapo hawatakubaliana na mapendekezo ya rais, ndio, wanahitaji idadi fulani. Ambayo ni idadi gani? Thuluthi mbili na tatu. Thuluthi mbili ya wabunge. Ndiyo. Endapo wanataka kususia na kukataa yale mapendekezo ya rais. Kisha sasa wamrudishie tena. Wamrudishie. Kwa siku saba kama atakuwa haja weka sahihi yake, basi itakuwa sheria. Lakini mapendekezo ya rais siyo yale mapendekezo ya kikatiba. Yani jambo kidogo ni kufutilia mbali kwa sheria hiyo. Hata wabunge hawana mamlaka hayo. Ikifika sehemu ya tatu, mtoto ashakuja, lazima azaliwe. Njia moja ama mbili, lazima mtoto azaliwe. Kwa hivyo sheria iliyo sawa ama utaratibu ulio sawa ni wa kuibatili sheria hii bungeni tena. Ipite, irudi tena bungeni kama mswada wa mbunge fulani wa kubatili sheria hiyo ya fedha. Kwa hivyo sasa, kwa lugha ya mwananchi, unamwambiaje mwananchi ambaye anatazama? Mtoto ashazaliwa, tusonge mbele. Anguka nayo.
Haya, sasa leo ni kusubiri kutegea yatakayofanyika pale bungeni, kwa sababu ndio mwananchi amejieleza, amesema hisia zake ni gani kuambatana na swala hili zima. Lakini kwa muktasari tu, kwa ufupi, kwa sababu muda haunasi, mwelekeo uwe vipi kwa taifa? Tulisikia kauli aliyoitoa rais juzi weekend iliyopita, akisema kwamba hata msaza yoyote ambaye analenga ama anadhamiria kutekeleza uhalifu au uharibifu na kadhalika, sasa taifa litasonga vipi mbele? Kwa sababu sasa unaona wanasiasa wako upande wao, wananchi wako upande wao, inakuwaje? Tunastahili kulishughulikia vipi swala hili kama Wakenya? Kwa ufupi sana, naomba. Sote kama Wakenya tuna wajibu wa kutekeleza amani, sio kuombwa, ila ni tamaduni na hisia ya kuwa Mkenya kwamba utatekeleza amani. Lakini ukiona kwamba inafikia kwa muda ambapo labda kuna kuwa na kudorora kwa amani hiyo kwa sababu ya uandamanaji wa amani, basi inapaswa tujiite tena, tujikusanye kama fikra zetu kama Wakenya, tuangalie jinsi tutakavyo tekeleza haswa jambo hilo la amani, na pia uharibifu wa mali ya umma na pia mali ya kibinafsi. Kwa sababu tunavyozidi kuendelea, labda kutakuwa basi inaweza kubadilika ikakuwa ni jambo tulikuwa tunakusudia jambo moja tukapata jingine. La muhimu ni kuhimiza kwamba tuzidi kutia amani, tuzidi kuweka na moyo, tuzidi pia kuhimiza serikali kufanya yale mambo ambayo serikali ilikuwa imeahidi na mambo yale ya kisheria ambapo serikali inapaswa kutimizia wananchi. Naam, nisome kauli mbili tatu kabla tufunge. Priscilla Kapchok akiwa Kapenguria, hawa vijana wetu wangekuwa wameshiba hawangeandamana. Pia serikali haijali watoto wetu kwa vile wao wanashiba. Mmoja anasema ni Koisiolo, naitwa John, nasema Ruto tosha. Mwingine anasema hujambo, natazama nikiwa maeneo ya pipeline. Maandamano ya sahizi sio maandamano ya Gen Z. Hawa ni wezi, wamepata chance ya kufanya uhalifu. Mimi kama Gen Z niko na miaka 26 na siungi tena mkono maandamano kwa sababu innocent people wamepata hasara kubwa kwa uhalifu wa mali. Ni Chacha Alan. Mwingine anasema Baraka kutoka Mkondoni, naona Gen Z wanapoteza wakati wao, kwani wanapoteza wakati wao bure. Mwingine anasema nashukuru niko mzima, lakini rais alete changes na uchumi wa taifa kama anataka nchi irudi salama kama zamani. Mwingine anasema kwa majina ni Karombogo, rais awache kujipiga kifua, anachezea wananchi. Hakuna vile anaweza ondoa mawaziri kwa kutofanya kazi, angewachagua wengine. Mwingine anasema maandamano yaendelee, hili ndio lugha serikali inaelewa vyema. Ni Frank kutoka Kilifi. Mwingine anasema je, wanajeshi watatokea kwa miji hadi lini kulingana na sheria? Sababu tuna hofu leo kama wakaji wa pipeline. Ni Jeremy. Mwingine anasema maandamano ikome Kenya kabisa. Mwingine anasema vijana wampe rais afanye kazi, kama walitaka mazungumzo watulize boli, walikataa mazungumzo watulize boli. Ni Yasin kutoka county 001. Kwa sababu ya muda sitasoma zaidi, lakini ujumbe ushafika. Asante sana wakili kwa kutuwazima muda wako, na letu ni kutega sikio na jicho kufuatilia yanayojiri. Ali Manzi ataingia studioni muda sio kwa mrefu na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane tena hapo kesho. Asante sana kwa utazamaji wako. Mgeni wetu studioni amekuwa ni Mwaura Kabata ambaye ni naibu rais wa LSK. Asante sana. Haya, kwa heri. We have seen our farmers focusing